Now let's listen in to Tedium Rogers, who's come out from prison after 19 years. And this is his advice to upcoming Kenyan footballers. Uhuru ni kitu ya maana sana. Uwezi jua kama hujaipoteza, lakini ukiipoteza ndio utajua muhimu wake. Nilipopata jeraha kuweka mpira kando kidogo, kuingilia mambo ya crime, hapo ndio mlango ya jela naye kafunguka. Kwa kweli niweza kushikwa mwaka 2000 Julai tarehe 4. Nakwambia hadi Friday ilipita ndio tena narudi hapa. Hizo ni miaka 19 na masaibu nimeingilia. Maisha ni ngumu. Ile maisha ni ngumu, ile inataka uikubali na ukubali vile kumetokea. Kidogo mambo yakaanza kubadilika, mudi akabadilisha maneno pale kidogo, ukaanza kuwa na freedom, tukaanza at least ndio tukaanzisha team. Hata nilianzisha team kitu 04 ndio niliweza kuanzisha team, nikaanzisha mpira pale, watu wakaanza kucheza, at least ile kutoa stress, kwa sababu kwa kweli ilikuwa ni tocha. Tumekuwa na wengi, tumekuwa na Swipe aliwachiliwa, tumekuwa na Croch, Eric Kwaero pia aliachiliwa. Ya, na tumekuwa paka na Shem na pia alitoka. Ya Shem Nyaberi. Kitu ile ningeomba hawa vijana ambapo ni wadogo sasa wako na talanta. Ningeomba sana hawa vijana washikilie talanta. Vile nimesimama hapa nasema crime si poa, kwa sababu hata mimi nikishikwa ndio nilikuwa wakati huo, sasa nilikuwa chipukizi. Mpira sasa ndio iko moto kabisa. But nilipiga tu wrong turn moja ndio mimi huu mpaka wa leo. Ambapo mambo ya mpira sasa nimenawa. Sasa siwezi taka kijana mwingine naye apitie ile maisha nimepitia. Itakuwa mbaya sana kwa sababu ni mzito. Ningewaambia ile kidogo unapata unaridhika nayo kidogo, sitake pesa mingi. Hiyo kidogo hiyo inaweza kufikisha mahali. Ukitaka hii mingi pia na malipo yake. Na malipo yake ni machungu sana. Sasa nataka kujipanga sasa. Nina at least na vitu nimejifunza. Naona kama nitaanza sasa na pia nifunze wengine wale ambapo kidogo hawana mwelekeo, kuonyesha mwelekeo. Na pia kuwaonya pia. Mambo ya crime si mzuri. Crime si poa kabisa.